mahali yote nchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kuweza kufika kwenye mafunzo haya adimu. Tumeweza kutangaza lakini waliohudhuria ni wachache, lakini naamini hii elimu mlioipokea ni wachache, msikae nayo, mweze kuwafikishia watu wengine. Tumekuwa tuna changamoto nyingi ambazo zinatokea kwenye jamii yetu, lakini madhara yanapotokea huwa hatujui yameanzia wapi, na madhara mengine yakishatokea huwezi kuyarudisha nyuma. Kwenye swala la makuzi ya mtoto, mtaona mafunzo yameelezea, ukikosea mwanzo hauwezi kurudisha. Mtoto akishafika miaka miwili, hata baadaye kama utampa vyakula vingi kiasi gani, hauwezi kumsaidia. Manyoni si kwamba ina uhaba wa chakula, vyakula tulivyo navyo tukivitumia vizuri, tuna uwezo wa kuwa na jamii yenye afya bora. Kwa ni waombe hii elimu ndogo ambayo tumeipokea, naomba tukaweza kusimamia, tuwashirikishe na wenzetu. Wakati mwingine hizi elimu unaweza ukatoka hapo kwenda pale nje tukaanza kupiga ngoma na muziki, wakaja watu wakajitoka toa hizo nyimbo watu wasielewe. Tutakuwa tuna mwendelezo wa mafunzo ya muundo huu maeneo mara kwa mara, na ni vema wataalamu wa afya wapo hospitali, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, lakini hawawezi wakafika kwenye kila kaya ili kukupa elimu. Tuambie wananchi, kwa unapata mashaka, unataka uelewa, tunawakaribisha. Watoa huduma watakupa maelekezo sahihi na ujue nini cha kufanya. Huko mtaani kuna imani nyingi ambazo zinaendelea, sana sana kwenye ulishaji wa watoto, na watu wengi hatujui tukaulize wapi. Tunaishia kuamini yale yanayoendelea na baadaye tunakosea watoto ile haki sahihi. Kwa hiyo ukiona kama kuna kitu kinakutatiza, fika hospitali, omba ushauri. Usiseme sio kwa kutibiwa tu, utafika kuna wataalamu, njoo uje uombe ushauri uweze kusaidia na uweze kupata majibu ambayo ni sahihi kwa wataalamu sahihi. Tumekuwa na watoto wengi ambao wako sasa wako shule ya msingi hawaelewi, wana mwalimu anafundisha, baadaye tunaambia walimu wajue kufundisha, kumbe ni watoto wetu wakosea mwanzo wakati wa malezi. Kama nilivyosema, manyoni haina uhaba wa chakula kiasi cha kupelekea utapiamlo kwa watoto wetu. Shida kubwa ni ulishaji, shida kubwa ni mwanzo. Kuna imani nyingi zinaendelea, mtu akishazaliwa tu analia tu, na mtu akiwa analia siku ya usiku ile anakuwa analia, cha kwanza tunakwambia mtoto ashibi. Kwa mtoto ashibi, mpikie uji mwepesi mwepesi, afu uchuje wewe nini, achujie mtu uji mwepesi. Tunaanza kuwalisha watoto mapema. Ukimpa mtoto akiwahi kuanza kunywa uji wakati tumbo lake aliko tayari kumeenya kile chakula, mwisho kitumbo kinajaa ndui cha mtoto, afu akilala usingizi ana mpaka siku hanyonyi. Lakini kile chakula uji ambao umempa haumsaidii mtoto kwenye afya yake. Kwa ndio mtu ambaye ameshiba tumbo ambalo alini halina kitu. Kwa hiyo ni waombe tufuate ushauri uliotolewa, na watoto mliofika, mimi nishukuru kwa mmefika. Naamini nimeokoa kizazi kikubwa sana kwa ninyi mliofika. Najua tuna kikundi, tuna majirani, tuweze kuwaambia. Na ikitokea kuna mtu ambaye amekaa na kupotosha, hebu mwambie hapana, tena kwa ujasiri mkubwa, ili tuweze kuondoa imani potofu ambazo kwenye maeneo yetu. Baada ya kuwasema, niwashukuru sana, na mafunzo haya yanaahirisha rasmi sana.